Iya ta. Iya. Ah, ring 16. Watu waliona ni kanme tupa bao Hawa metupa yesu, wamejidara Na pia minataka waibaji Wasikie habari njema wajue ni aje Christ atarudi manze wait and see Lakini kwanza nataka ni tequila MC Kwa hivyo wahu unatatu kamna nisikia Mungu anatafuta waibaji wakumimbia Achia ingabura na Susan Owio Mukiuliza mungu atawajibu indio Mungu pia amenituma kwa jua kali Yesu anakupenda okoka tafadhali Watu wengine wanauliza juu ya Osman Anampenda pia, well yes of course man Na pia wase wa roots and culture Lakini si just how anze Duke's vultures Mungu ni mwema, hakuna uwezo Ya kuokoa pia CMB prezo Kama shetani hapendi ya jinyonge Yesu anawapenda ote, come tuombe Ah yes, come tuombe Yesu anawapenda ni wote, kunja tuombe